Naziona sasa hivi na vizazi vijavyo vitakuja vitaenjoy. Lakini kuna shows ukizitazama baadhi ambao ni wengi kiukweli zina disappoint sana. Tunasahau mashairi, tulifanyie kazi, tusikize nyimbo zetu, tuzifeel, tukifika pale jukwani tukamue, achana na mambo ya DJ Zuia, unaanza kutoa tena hotuba, afbidi anapiga, nyimbo ikipigwa mikono juu, kelele za mikono juu zinakuwa nyingi kuliko ile delivering sasa. Mtu unashindwa hata kuimba, unashindwa ku rap, haiko sawa. Sio kwa niamba na wala lengo langu sio kuwa disrespect. Lengo langu ni kujenga hii industry. Samahani kama nitakuwa nimewakwaza, lakini mimi niko so disappointed. Hamna shida ya kuwataja majina, lakini mimi najua hata fans. Sababu sinaona YouTube pale comments nasoma the way fans wanavotirilika kwamba fulani kazingua, fulani kazingua. Tujaribu kufanya hata sisi wengineo pia, sio kama tuko smart sana kwenye show. No, lakini pale ambapo tunaona kuna pungufu tunaambiana, kama vile ambavyo sisi tukikosea tunaweza kuelekezwa. Muda tunao. Kipewa muda wa show, tuna muda wa kufanya rehearsal. Tusiende tu kwenye show ile kama kitambo kitambo, yani unaenda tu kama by the way tu bwana poa, mimi nishakula miti kadhaa hapa hivi mfukoni ninayo, naenda nachapa miwa yangu 4 5. No. Kwa mfano, wewe hata show iliyofanyika jana Dodoma ama zile za kampeni, pata times iko YouTube. Wewe mwenyewe msanii kaa chini afu jiangalie ile the way ulivyokuwa una deliver pale. Unaweza kuona audience inaruka na wewe inashangilia kwa sababu inakumbuka tu zile nyimbo, lakini bado kuna kitu kwenye shows hatujakifanya. Tukarili nyimbo zetu, tujue kuzimba vizuri, tufanye show tukamue, tusidisappoint watu wanaotupa shows. Utakuta mtu sasa show inaofuata mtu anakukata nampa mtu mwingine, unaanza kulalamika. Kumbe ulipewa nafasi na ukutumia vizuri. Oi, mimi yangu ni hayo.